kale kabardi kajole ikameisha. Kama iko poa. Sasa tuko August. 4 months to December. Sindadia. Hiyo ni swali. Lazima. Sasa nini baya? Tulia tu bibi gani. Sina ma story mom. Mimi ndio niko tu. Mimi nambona tu jaini post. Sasa bibi ni ku post. Na ukiniacha tabia babesti yangu nini? Yesu! Mi ni kupost, saki kuris, ni kupost, ni kukuacha. Ndakuwa naulizwa, bro, ule de mkuwa naposta kwa hapi. Ndawambia nini? Ndawajibu nini? Tena kama sori ya kupost, babe, I can't talk with you so much. You have your phone, ingia Facebook, ingia Instagram, jipost. I can't. Nimekuwa nikikupost. Kuhu jipost, no. We are dating, we ni girlfriend, you are not a wife. Nambona mimi nikuposti basi? Mwuki niposti ulio ni yari yako? Nisa hata kwa hata hivyo huwa naposa na hide viewers. Hata haina noma baby girl. Nisa abana. Wewe bro tupendane, tukipendana bro nakupatia na nipatie yuko saa? Nisa. Tukishawani itakuwa fiti. Nisa nishia kuposti pia. Sawa.